bandia usiku wa jana ya Ringaze Rwamana ni waziri wa Heletumu bwana Humidi Msaidie usiku wa leo ni kajahoma hala hadubu haruma lidahu la himalus ya taifa ili huja yangalie ya usine de pêche ili yoranzi ndahunu waju au mwishele zizani ya ukaya ni waziri wa Heletumu mkalimani wa serikali yavaminishiwa maulozi wana Humidi Msaidie ahisa hadubu sur le terrain kabati zabiro aba kanzao wa Komoro waziri wa Heletumu bahari Mulanga na tourism ya Afrika la khairi do kushia conseiller wa ministry na directeur na zamana banna maluba na journalist assalamu alaykum inu bahati ko halisalif o mungani ho odan hatum leo au kaya ngarjo kungasina turuta shibanu wanu wa ministry mnyumeni iliaje ya renge yabo imana nyeka yao do yandisa ilia shinde ya wasili ni misafara kaya rais wa daula nikayo ili yaitekeleze kinauka mde hapo shara mgu ya ngeze ya manazat hatsaua ndani ya jihad madeda ho lilohu mkwaju ili yaje yaone wa binafsi ya tamlohar shaji ajue zinongozi loda humu zakiri ni za sukiri ajue nsonga za hili ni za sukiri mana harambi ya ukaya yesi mndu wa ukaya duka na proje hatahale kaye mndu wa action mndu wa terater hakum na hori ono ukaya usopaja na ndawe kasasu ya fanishiha nusuka leo hata za bombonzi hadi hamuni dahudini ya jashu hudie hena nukutando sudahuni msina ukamli hapu kando soka rubushiri mjumoda ulihumu ya wabaha barnamaji hijira fikiri kungar hadisu banu ili wanrohoni sezon gotando zuluda honi wakati huo ngarjenda raoni zambaganu supere ili ushindi zambue zambaganu ika denamna ya namna ya wabaha ngambatizo zamani kaya ule soda humu ili ashindi ya honi tena zaidi bwana waziri zina la he zamana wa huango hazi kao wa shuri hao ni dahu la zinu ngaringo shabashino mshukurie bwana waziri aka c'est la première fois au waziri atajore gazi zamana ya njia halmali dahuli tanga kwa waziri kwa sport jambo dahuli yao uroni sakanga butomaya ni monsieur kao chef de l'état unika kuirenge hezenzi za lazima awonge lidaho hamadeli kao dobliju wao nusihani sha waziri ndio handani yezingo mnike bahati ya jia visite dahulinu hakika mwana mtu bwana waziri lalimu renge ile tasikami kwa ndio kufanyia za lazima lazima we riboni se heli lidaho la kansi riboni se heli e systema ile daho ya kansi ndio sha habaru akaza alikamini ukawa mwahazi au mwazo saya usema jovirlia au harakifu ili hakara nzuri mulisha bashi mmoja ndeo shabesh kwa kana kau hansi hapo harmaze ze departement hizo lazima bano sharzibile afijo fijo ili uende amazazi kawaida zao ujodi ureje tena nigeri kensi ifanye hazi za technique wewe nono de jusqu'à aujourd'hui les darolino ngilo na wanduazi 20 na wane kao wao wengi wao unafanya sécurisation ile daho ranziva juu hata huko zimedika hizo koro ili wasuja kwa vile hala utiza wizi wajao na ula urahafu
hili daho itio kama bala ile daho lifwan shawa wadunge daho walitora hapo na ulivirilia ile yabunga wa administrateur kama wa ressources humaines ngabo finance ama madam Maula la de gamana wa finance ikawa ngasi ama ile daho lino abo ngebana zile daho lino ilona mema ile ndoni amala glasi na walida hula ufaila glasi na walida hula hulekeze maji ala rakosisa zemfi yani shawardo ya lekeza ya rumia mwazi jardin na ngoza madina ili timinye olanga na walida huwa jaula helikoli kao la dimu wafaiza zimu deja informe wanazioni kao rawashara na raume wakama wanazioni majana maili kao wa beneficier formation gratuite Armali Daolino, nous avons un département il y a un laboratoire, autocontrôle, parce que là, il y a un laboratoire national, quand on a fait un hazi, il y a des hazistes, des ifanyons, nous avons un rap, nous avons des produits, nous avons Wajau ngawalida ho la he unga wa mfi, ni mafura ya mfi, ngawalida ho la he les sardines, ni famanga, ngawalida ho wajau la conserver les poissons, les chambres froides, normalement les poissons lazima zitetewa. Node namna hulu vaju hakansi shaho hamwe miji shenda hamwe ngazija ranzimi tsamuli hata shinini maro esmanga bo nyumba za sasa za sabonzi ama rangwa ama shindini ama bangala hambu ama shindini zenyumba hizo waka bahari hula ishingo cho shindie zuma zitakutu zidambiso upepo wakati wa Kenya shawaze zenyumba kaongizo njema mbabiza ulekezi wa haraka nafunga wa nyumba ya mitsamihuli na wa nyumba ya Jomani nyumba ya hahaya na itanga abantu president Zirano ngabonea ina ikoni na Salmani Hambu zote zenyumba kao atsamunga ni tuna tena shimshari tonini nope hamwe mijio kwezi bwana waziri kari ni kawalozi wa hatu zemedi kwa wenda weloa rendare kula nao c'est parmi les facteurs de la société parce qu'on chita là il y a Chine il y a avancé au cas trois types de bateaux des bateaux à 18 mètres comme les autres ils ont zirangania au pepo wa sikuna na tigala waje ukazi bateaux wazila kwa muda wetu na zile manao na bonga zimini hao au la mkozi hapo barini na sina zemeli za 9 mètres quand vous fanywa les 6 mètres. Ces bateaux à 18 mètres aussi fanywa zidenda barini pendant 15 jours, zidazerege madini, zerejei. Quand ils ont la capacité, il y a 10 tonnes par voyage. Ils ont fukare, c'est melizo. Chamengoni mwezi tambo za razipari saloka, razi lancer kusaro au barini, rendara tia ze misi, ratia ze emeteur za hatu, ridungwa ni walozi wedewa wa mini ze nisizo. Himiz émetteur ou à Ranganya, à les bateaux, et un bateau américain investit peut-être un voyage à 4 millions, même pas 500 000 francs. Donc on va décider que c'était le mois de novembre 2017, à Zrejei, on va prendre Taratibu, et on va ici à Lozi, on va zébeliser bien sûr, madame on va faire les licences de pêche, et les zébeliser, il dit que là où il y a, on va les faire des yazi, chaque déchet là il est là. Mais ici, mais dis-moi, voilà, on va dire chaque jour, ça va faire la chaîne, on va essayer. Bavi kwa na mambo wangu wajicho la pesa sifanya hizi njida minao wangohazi kama daholino sasa kufanyaze esizo pia lazima jamii ya kumi shamba ya jazia wazi ya bango shenawani linaambia na wadaki wa yao lao jusqu'à aujourd'hui c'est des kata les actionnaires qui payent les charges si vous préférez un autre titre relatif à la liquidation les nationalisations les jahawa hayo decision regarding makata shauri kujani huone hadithi yani sinema manao idiri mbele shauri ya society au ndio tasamaha katsenge wakati mle sharuka mbose zidi sana ikaanza ndio detail amjo kazabu bwana waziri na ushukuria na kushika mjo mwema kalinda wala inshallah zile kina tuandika ndugu wakati wanza wa wakati wanza wa samali Kreamo landia wakati coach mle hapo ka mambo ya peshi mwana baba Hanjer ndio afadhali kama Hanjer la haraka nita
sirika na mission ya accompagnement ça maintenant ndio kainu société actionnaire donc sisi kama representante daula au accompagne facilite les missions la kazi donc abo ngasina l'édition la hatu en tant que administration la accompagne et puis gawan abo sisi batu ngasina rapport ko fan donc lijoke lukanga bwana ndugu wa chosawa parce que wao wale rapport interne sisi ngasina rapport hapo atapo wangaliao ndio ni rapport tena na mnaliona apende jogo leje ndio wao na ndugu kwa confrontation na wao mimi amrego na bebabe ze phase za projet ou de sokabano projet nous que jajija chez nous projet à accompagner politique nationale en matière de développement de la pêche kayara bagara vers la semi-industrialisation. Donc après misada tawane daoula les négociations vont les aboutisser par le ici. Donc le projet namna haba il financé ni actionnaire dont Qatar ikawa ma actionnaire majoritaire alafu irengwa ilikiwa agence d'exécution ya Sri Lanka haidu uko wako mwalimu wengi wa inde projet ya Sri Lanka shawala ila agence d'exécution anikiwa ka exécute donc waka contrat baina ya société des actionnaires président wa conseil d'administration et la société Qatar waka exécute donc fazia mado makatari wajabadu wafanyazi zao wawashughuli harma faz wende harma négociation wene actionnaire bakam hitalifiano bari bena wo wafanyazi hazi wazi evaluer nena mna walaba waka apprécier donc wasudaraja kwa ya wajoma welewana donc ika obligé wala kwa décision makatari wala wakati makatari wala airunde na Sri Lanka wakatema Sri Lanka walawa rivirimna fazi yabo wa are ya ze activité waja wala actionnaire wende wa siège warenge décision wa lance appel d'offres warenge un franco mauricien en tant que gérant wa société donc hajabanu hajafanya zinshoshalama amigabe en tout cas il est venu wakati hajafanya un plan de relance hajirande kontukaya wakati yo c'est comme si rikari atenye niveau ya utilisation ya maximum ya hizo fonds za kazi prévu là au départ donc yeye wakati akajara nde hazi hafanya un plan de relance ya hii société afikirije Shamsuddin Gujumbi haniwe plan de relance ya kaifanya kala memoire yangu nyo jema besi kango za 6 millions de dollars besi 6 millions de dollars ili afanya relance alafu waja ka relance yeye haja continuer hazi activities et en même temps relance processus de production ndio Shamsuddin akaikumbua donc processus de production namna afanya ha sélectionner miji harmwe miji partenaire wa he projet hatowanusu ya vedette kajana hatowanusu ya vedette on doit kufanya ese donc zimekuwa watu et puis les jours Shamsuddin ya Zababu ndio watu wa producer wakati wa ese wa commercialiser yeye hakabdu avance ukaimana kujua yenda haku da wakai producer zindika tudongo zozaje parce que wakati yora karja kana ngoza certification les pia hado renge problème ya certification le budget tombe question ya carton rouge ya ukabenge rikaza rouge karja rouge surtout pour la capacité les marchés européens donc voilà jarizia après voilà wasila mwefazio uendezai rija ribaki wakati ngeri kabja wakati yo wano actionnaire waziye ze financement parce que bese gabano wando kaba kando za incident diplomatique et tout ça ils ont fait une recherche ils ont essayé de nous donner namna za donc ni wasila wata yejeri wasili bandi loleo ezafanya habano umusoni huno regime inubo ya kansi zongo zafanya hadoka wandu waje constate kabiri wakati mwingi ngabo depreciation ya capital parce que le cadre solidaire ya ukaya wandu ambao ka plus de 60% ya capital il déprécié et lui on ça ils ont confirmé à part des évaluations ça en tout cas on doit constater ukaya de l'autre côté ya hema Katari ngabo tarimbari
watu hama wandu kwa chwanza wende haraka wanda solution. Donc rijaru rudi baje problem ya covid. Donc serikali wajanja harma mahadisi wone makatar actionnaire ili runde shawiri ya relancer societe hii. Donc shawiri namna kufanyia wandu wakawa kubaliana uka ya bunge la demore nde harma processus ya pentofro ya kuuza societe baina ya mahadisi ya serikali ne maactionnaire ikawe serikali wajojo wa postule haroma e marché hiyo. Donc shaije problem ya covid chongo kabenge bakaba na swapel d'offre international limdajo kanzarenge la de muyaje ya vali ya oneshi la rengao. Donc ichongo hiyo kejaki donc wafanya mahadisi baina ya serikali na wa makatara ili waoneka bajojo wa tegreagre processus ya greagre baina ya serikali na makatar kejabutise. Donc il y a des manos comme ça fait 2 mois, au maximum 3 mois, c'est le cas de une décision de passer à la nationalisation de la société. Et loi de nationalisation est passée. Donc il y a une société et c'est le société. Donc il y a des mesures, il y a des mesures qui accompagnent la nationalisation. Alors moi, ces mesures, quand on regarde si sur le plan technique, et loi Yambaukaya, il y a vajebe hansiwa un administrateur de la société ngela demo hansiwa un comité d'évaluation ya la société. Donc ils ont des mesures urgentes dans la démuse de Wabasa. Donc ngela demo vers la mise en application de la loi portant nationalisation de la société et la demo administrateur en nommé ngela demo comité d'évaluation et c'est yo un appreneur de Kabuja chambu wajongo mnikwendi par rapport à l'évaluation faite. Si c'est namna la proposer techniquement ramba lazima wake un comité multidisciplinaire kama gabajo kama économiste gabajo kama liet gabajo kama wandu wa technicien bâtiment gabajo kama wandu wa électrofroid gabajo kama ani wandu wao wajua composer comité hiyo wandu wafanya évaluation fanya rapport wa remettre au gouvernement ili wajua warejeze mesures za leo. Et pour ya mwisho Lukaya, le serikali il a des mots qui préparent déjà. Et réaction du Canem, nos sociétés par rapport à la nationalisation. Quelle nationalisation va faire? Il y a des actionnaires propriétaires de la société qui vont réagir. Il y a des serikali qui vont Djibouti. Assalamu alaikum. D'abord, il faut un rapport. Ça y est, il faut un projet. Un autre conseil au cas où wande ndongo harumwe hadisira RDC. Assalamu alaikum. Avant de hadisa au directeur ya kaza yoka effectivement serikali watoe ficha ya serikali zeta mbali na mbali za kisiasa na diplomasi baina na Qatar shawa jao harumwa wasuli harumwa kazi ya nationalisation ajoka wonga mahadisi indirect yabira ndio kao kubaliana ukabala taumbihuza un franc symbolique ilarika kubaliana donc kabo sur le plan diplomatique kati des affaires armanisa shaha ma évolution et processus ya la société kaya kile lazima kwa problème hapo les avaient noté donc quand même il wizara ya holozi heli leo ndio na capacité ndio na ressources humaines nécessaires wahimilie waendesao le daholinu na haraka kwa hiyo ndio muhimu wana na presenter wao jana pia rekano walo ama administration centrale rekano walo haruma ze projet wana ze capacité ya ukazi na muzino na haraka disibaisha Mwenyezi Mungu asaidie hapa avec zanagoza ma internet zini wadoka ngabo utizinji jujwa rezulumia rivezere ndio fanya haraka za affaires za evaluation hizo au kabano ilo urgent mais bien sûr lazima tenir compte de l'évaluation et ilo urgent de remettre société inu hazini abo hazimbili bien sûr wajuhuja kwa tunala hiyo ngabo hazwa lazima afanye ngabo rehabilitation hari dina raona shanga rjoa kwa depreciation yungo effect ndio ketsina hata badud kwa tumbutujo kama depreciation
ndi handani jo ya bilinge sayo wandu wanjihazini walowe wahuze na baba haza bakuho huza hizo za hanyu wesu fudaona nanyu akaye masheti nzima mashe ya pwasi na bloka ngizo zinchi kanacho jwado sagiri hiyo watori tsahao warengazi njata aba wanzao wardiwa continue watojibi labda ukajeje kufanya nuko kama amada zile donc mimi upande wangu amjo harma muda mshashwana amjo unjilia wanama waziri wa mali ni waziri wa hele tumo na wale doseni tifanyia hazi ngamjuo panga kwa mapreneur kwa mapreneur ngabo daula ngabo societe ngabo daula za bonze muhimu wanzani watu walotiara wajewa irenge cha bien sûr hazi ya reevaluation hayo ndio conditione rasi na bien sûr wao wajo na mashirika ya Ulaya walotiari bao waje warenge ya societe hii bahata ngabo eka Samsudini konga harmese pas de jono non ngabo ajata wa évaluer le patrimoine helilio wa propose même budget za ushinda wa rehabilite wa relance afikiria aonana nao ces documents ngasi nizo déjà sur place donc banu ye défi ya nationalisation yongerelewe onani wesufa da onani y concrétiser le plus rapidement possible. C'est déjà enfermé harmaze aspect administratif ziri empêche menda haraka au attirer au anduka mwanzo wa retraite mara bakanga sina wanzani wana mina wana mama waziri dokari bezefanya tour d'étape riwoneze proposition riwone wao wajode haraka bezeri riwanike waje wale accompagne shana wali hunde yoka sarrenge amen zenongo abo deja ngabo problem mbili Qatar tsawaji annonce aba hapa tufinance hunu abo lazima sisi finance serikali mbabia wandu wabaki bana ezarili nzao sisi au ministère de la pêche na ndiso fanya evaluation ya zedeka za jir na uzi hataritie eza lazima zifanyishie hena na sisi riona wakaza competence quand même ngizo tsilindezi nozifanyishie haramu nge anizenongozi timu okanga ngabo anticipation zilinaziwa na armaze ze direction naziwa ukabesa sikaulinda beshirika linu lihime ngabo abana ruwaone ba na walihimise wao za anticipation zifanyishia abona mlihimise sur le plan administratif que clair ka weja mrubano ngashulori mambe okesha menyanda shinu yabo shirengeza nongo fulani na fulani ngesa yo batwende mbio litimizi ezabaki za ruhusu kaya kawa jambo ajarenge tena izo yura wajau ikawa jambo ajarenge shabatike problem tena certification donc on a problème walio na reziwa na secrétaire général sortant husu ya laboratoire kambwa benze na mina ministre de finance na joveza haraka riangalele swala hilo laboratoire hiyo ime haraka yandise ijeke miongoni mwa zilizosababisha ile serikali lijue lipoengayo harmaze objectif kao do zavumbu aweza bililo do remarque kaya banu effectivement ngasina dhahabu bana wanaambiwa banu pia naishia ze chaîne bana balikao ama ya société ino ifanyao kaya alhamdulillah karijusa si des emplois ba changaro nao wajao ni utajiri kawenzi wajomuna na Muhammad hizo oka miongoni mwa longo wa mjo harma mvambaji zidingo ritabisha hako haku harmansi ri fufulo au hema bawa ndo sana fulo hema bawa de provande me provande gadudu alifanya bana gadudu alifanya bana hao ngie alafu ze kuzatu zoji baraha za hema bawa shabo yode banyirwaji awal muradi monokanga si bien armé si ele ndio hapa si bien armé relever défi à nationalisation na hiyo mbili za structure na jokanti mambo mungu kwa prochaine na mtofanya za propositions zanyu nyinyi rangu analise roalo hunu rani mfanye za propositions zanyu ile structure ndio na nike avili nyinyi mje hazini mwandise waangalie
ezamenye hano propose na ndio uregeziwa ungenda ndira fanye na visiti haraka mtabani hama dina mna mwadungao wakati unu rizione sandro ya ukaya waziri wa ulozi ile tumo hahisa hadubu haruma ile dahuku la hemalozi ranzinda hunu vwaju wakati unu waziri wa zimanema ni wataalamu mbali na mbali walio harmali dahu la hemalozi ni wizara kwa sunguli yao harma pia hiyo kama ndio kufanya ziara yao kufanya reporting kwa juu hayo na ndile dahu la hii administration ndo mahala nikao do rilio haweshi mubasharatan wakati unu kalindeleda ho wilo la bahara ye administration ya heleda ho la voiju wakati unu waziri no wataalamu c'est pas vraiment ça, monsieur le ministre, parce que Kari walizotikia alakama hata watu kama structure wajua wale wajara ulizi adwa kale facility tena waja wadoze hula la blessing ni afrika waboni kai ni peshara kara waraji tamuni donc sha amuni dio wamba hata wao wataramkoze betu ndungono manukando ya ukaya itsohule ban ngabo zijo ulaya harma yenti ndo hanza yangalie le dahuilo inde lulu ya hekomor lelo kufanyiwa wana wa Komori na Masilanke yesiro wana wa Komori ongo yabo shabo kabati haza kwenye design abori kana ngasina zemo zawenda za ngofanya hiyo walio sabuni ndo mahala ni zemeli zaka upangishiha zaka upangu indeleda ho wilo ku la ka urawa na upanga ze swana zahe ze markab zahe malozi hamade namna ramwambiani ya ukaya wakati unu ya waziri wahe malozi mkalmani wahe serikali bwana Humedi msaidie guzungumzo harmali dahulin lahe lulu yahe Komor haukai karno hanza rambi rangalie inde lulu yahe Komor habeshelea Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi umahazihu zili na nane hahunsanya zinsi nyanzani mwe Komor imatajiri wa ulimwengu ranzinda ihodoha inudo barnamaji nzima ya parhaniha haruma wamkonsi wafanyisha ranzinda iho Qatar
lakini ema Sri Lanka bandi ya watimizi haziza hao umuhazihu zili na kume lidahu likamilishi waja umvarakata waparhani baina ya nchi ya Qatar nchi ya Saudi isababisha umavu mwelewano wa kisiasa wa nchi ya Qatar ne Komor wakati unu ndungu ono mavushe mema ya ukaya mashaka ya kisiasa na diplomasi ya kaya baina ya Moroni na Doha ya hisa ya kati ya shawiri Humedi msaidie dondume mahsus waziri wahele tumo yani kiwane malozi uja ya teze nongozinu nziani hama de namna mwazishi ya harmaye hutuba ya hahe waziri Humedi msaidie ngoneso kaya kabati za ufanya abaha ekati do hondu henda harma solution urgente et malozi yanjenziani Donc il a pour il a pour. na muna kar nanzarangalie wimna petit port wa heze markabunku wa heze markabunku mimlosi kama directeur wa wakawa Sri Lanka وكذا وهي بارسال وفرنكو موريسان كذا وهي بارسال الوقت اللي لها في الكريزه سيسي ndungu nkayo hangayo ezalawana ranzi ndahunu vaju hola wataalamu wahe idara jimla ya hemalozi ola walona wa usukani wahe usine ya hepesh ranzi ndahunu vaju mdungu wajau ze kalma zahe waziri wahele tumo ulozi swana zahazi za mhono matembezi mkalmani wahe serikali izo yaonesa ya ukakabati nzia ya ubira ikatsiruka rirenge lulu inu ritenziani wakomori wala we harmahudu inunsia nzima ya ribaki ya wajau ya uruhusu ya daula wiyo yenjezele tumo no taji ndo mahala ni yose swana mbali na mbali basi parce que wanzo akaino mrujo akahuro ha mitsamihudi ujango shio vaju shawo kuna ka pour déplacer mitsamihudi ujavaju ngina salle ya contrôle anga sasa la contrôle jona ba donc walwe do zima ili we triche mbabi we ringaze fi wenda sawa yabo ikangari nao da mahsus biwa wao yezana zonti pia za heleda ze hazi neze ni madhuli neze hazi za mswana zonti pia hundo mahalani zilio ranzie mabuya ranzi haini nyindu ikao shakaurumishiha harmao mundo waheli dahulini hamadi namna
ye waziri azitekeleza inu do lulu ya hekomoro inu do lulu ya hekomoro ye neema inu yontipia ngio ranzinda hunu vaju ye neema almaula yinu yontipia ngio harmale daho la vaju Mungu naribe taufiki njema na mwelewano mwema duhosheleza kaya omwelewano wa parhani ya baina henti ya Qatar nenti ya Komor bimana moronina duha ngeiruhusuo ye daula aba habandi ya isawa taifisha le dahulinu likansi dahula taifa ya abonge la dhimuo wa Komor oui oui Rimone san kapa nanga si harma le daho wilo lilo na ezana zonti pia za emalozi zinu da wala wazungu ambao deze hameson zi hameson d'ailleurs Ngar mfereshia au mahali pia wanazijindua na wasukundi hapo mzee bandi yado mzio hamuda inu mahawatsan ranzi hazinu ihisa ijoka ulazimike banu ngelingo yi randi so nabo utajiri wa he ze faida zahele dahulinu ngarumbao ike safaranda inu ngarumbao ike safaranda inu waziri humedi msaidie ngojo utowe ye Komori ho mihono hontingoni ya rabbi Mungu naribe taufiki Twamaya mchuma hula ritise twamaya ritise twamaya ranzize ntinyanzani ranzie mashirika yobonze wahimi haina mndu hahalao mhono ili watsahe daula ya Komor wawani kele shirika linu ili Komor ilawe harmaze tambu mbali na mbali ngari lidao taufiki njema kajaho mahobiro madina mnamdungao bwana waziri kajaho mahobiro usiku wa jana bandi ya rengaze kwa maana hala nous les partis à et majanku il y a de traité wa yewa ils ont des traitements des eaux usées voilà wa Komori ranyimlio hundani ranyimlio honze mheshi mabadiliko ya nimeni ya serikali hamade namna ramambiani usiku wa jana harengeze kwa maana zahe wizara ya hele tumo ne malozi bwana Humidi msaidie mkalman wa serikali usiku wa leo inu hala hajita harma lidaho la vaju ngarienshio ngayo hangayo ye esifanyishi hao ranzi da hunu harmale da hula vaju
ndini rijoka uzia hola mabawa yangu hao bonze Brazil nesensi zilo hule harma i Asia na Europa ndini rile mabawa ya hatu jo ya panga ndi lo suala mengo ni masuala kauladi mike vano aba haina mndugu juzisu zoko elinga sina urgence ya utahari hunde mabawa menji haraka rile jotewe hudusha endini joka ule hatu hakaya zinu zonti pia projet inu e barnama jini panga oui mkapanga ndi maji rilenge maji amnyo ya shingo lefanya maji marafu ya hono redire la tishin ndi wahili desalinization wahili fanya zilano rifanya saison skia c'était formidable ah oui mglungu ese kalma hizo za ukaya bandi anga sikaribu ne bahari ya wale fungunga lirengwao linji ya harma yezombo zinu le funguli ka uhamaji ya huno ya rabbi urini be taufiki umnike mvu e waziri wa he letomo ne malozi ya hurebiswa se on reste ici ma sensitan ya panyon et raba ya pompewa ma kesima sabu nafikiria namna ngarjoka henda wajauri ndira onesiwa wa mahalani zedesheza he zenfi zi hudumlwao zi prepare wao inyambao provant andi de shahula shauli sazenku iliritawe mabawa yangu hao Brazil de farine de poisson itilwao harumwesha hula hufanya zote de farine de poisson itilwao haufanya eshaula shahezenku yabo icho kama ngenda bo hafura nzihale sha karsujwa ne kemnyezi Mungu jo kauri batawfiki armaza ngozi sur quelle solution locale zitiao me soudure quand même la sécurité kaisha mna jambo refu ya poe Guarda Macarito. Non, non, isso vai Semestre usine la glace. On dirait le pain et la glace, c'est le cas walozi, ils disent produits du café. On a besoin de toquer de barini, charika homnika la glace, il dit et kahalo un fi, il est protégé, il dit j'ai fraîcheur et halo, il dit madame ya limbaini du kao, il dit honor. Et voilà dans ce cas wakati mwafanya zinu electricité mwakarumia de solaire hauna Zombie. ewa Eka c'est la son mamu ya kaya warengo dukana zikukuza kuzilo mala kaina nzima ngiona 1500 kV. ewa ai Ngizo bala. centrale ya kamia Ngizo bala. ewa d'accord jaka na solaire hata kwa jaka mbizaisho ewa Zinude za nyungu za baridi za uhudumu ze la glace za uruhusu walozi wa bali yonde harma zenkotsu En tout cas, je la demande à Dieu faire une évaluation sur ça parce que quand on va avec la capacité.
Wabianuka ngasi harma ele daho wilo lipangao zenyungu za baridi bimana de la glace. Ngari mweshizaoni nkayo hankayo eze hazi zifanyishi hao ranzi ndahunu vaju ndele koli mana o wanozi na haina mriaka utsahwa ya jarumishi hunu nuwarumishi hunu wa hundi halida hu maksus mana deli koli maksus ya usomesa na utartibisha haini mru wa ufanya hazi harumalida zinu des salles de classe zilio zinu des salles de classe za heli koli ya he lidahu la he malozi ranzinda hu vaju he usine pêche. Centralia yo ya wotono kushabo sisi bakula zebalize za orjojo ari tie ze reference za zebalize hula wa suive hula unuduma hala ni hulio zebalize za utunda walozi walio harmazen kotu ekawende ho baharini leda huilo hamadi namna niele wao ijoka ulazimu lirenge usiku wa kamili ngeli shide lilibirili pia ili mnikenye mapicha wa ngaromba waja huu wa mkonsi mhuu wafanyishia ye tarehe 2 ya mwezi wa Desemba mwezi uzili wa 20 wafanyisha ranzida iko pale Mwenyezi Mungu alijalia hunde hamada shinu shija shirifai laboratoire de autocontrole hezefi ya hezefi Carlos Enfi zija ava ya INRAP wajua teste ila nusi wa septembre ngalie ikakas jabala wadi kaba wali kasina tabu ngese réparer wa ngwija quand même on faciliter tâche déjà voilà une entreprise qui fait autocontrôle ewa gese là bas de contrôle officiel chez les kangalan zori bahize habuza les bote kartsuba baisha kartsuba hiza ça va que sur la matière première on dit au jema et produit finalement on dit faire autocontrôle là abantu bari ga pièce nzima wa contrôler ha wa contrôler uki non ngabo protocole za contrôle protocole za contrôle
ngabotwa maya wa Komoro ya ukaya ikale lunga mhulao kilo yanfi haral majana mfukare shamsi se tomaya hauka enamna rionao yenzia esa yatsengwa banu ni determination ilona iwaziri wa he emalozi nelitumo ngardani okayanga buzijoka uparani narsubirie si wa Komoro narsubiri ili rimnike panza waziri wa hemalozi rimnike panza husu omjo wa hahe lelo rimnike panza mbesenge joka panza la mezi kwamba ndo ajikudu fanze zimasihu mateknisio masihu ikaongo onele pala hao hiyo ngone mishana hao hiyo na capacité ya za wandu mengo miraru hapo na ze il se propose on va dola lao ndio kadira kara ni pema Sri Lanka ni des indiens wala kufanya sina va dola lao Gardania ya ukaya ilazimu ya wizara inorini ke panza ngono kale panza ilazimu like jinji ketina panza lino hao nule wanu jerambie wananyasi kao nwende saule da holini rangu randi hamwe krizini yani wananyasi shamsurini rambio wananyasi Yusufa ban wa direction de la pêche de Nouananya ukaya ale da holini ngilo la hatu la daula sangilo la daula yabo kaltinda mashawiri totinda sirana ili ezamenye heke sazimenye teza uhifadhiwa zihifadhiwa anro nane za urumisha hata johunda wanru wanoja waje warenge simpaka tokansi dolinda tunduke wizara yenu hususan harma ulozi male dimayra halenga sina wandu watu washashi president amba ukayo wengi watu wa administration kama ulozi ngo ngasina resources zimeni zinji manatono direction zinji za create limtama na hao walinda walione hizo wajofanya tabadunda mrajara ngere yasaidie pamoja nao ongele wao watuko jajero hakikisha kalenda holinu baada sharia shahotewa irende hala hatu abo lola hatu gilomihono ni hao armeza leo na mau hili ni juba la ufanyaye kohan na mafura ya fi ukaboze ezitoa neziba ikawa ngarjozi hauze fizira ukawa kazitia ne kalite lazimu na juba lo jotoa bano afunga we circuit ikawa ngejoba ile ipihe ihumise tahani hiyo itoe mafura hefi ijamo zisima tena mtano unga wende harma parti la unga huo waheze nkuu waheze nkuu narijuduse wandu bahanu yeshahula shahen enkuhu shireje yo pia shidorengwa banu shekilwa harme makesian rike kardua giza eshahula shahen kuhu la renyo sharidu kana shahula shahen kuhu shahatu abo shoshi wahishi pangwa mbabi angre ibanu hata angrenge jokiri ngaweje bwana directeur akawaide directeur general wa he emalozi Garombo Mungu Garombo Mungu ngozini sikeza msinadi wazijali zifuzu zirenge surwanyi rwaji paraporo ya namna raza instaleo inshallah ngaruhishili yao bwana Shamwini ngaruhishili yao
Nous, c'est quoi? Inu, Ah. nyumba antuejeka usine sardini ni famanga. Sardini ni famanga. Kamunao kaya sardini yangu hao Maroko hauja hawinji. Ranzema kati ya hata na lelo zokarizia. Bana yodo yangu hao mala ni winji. Yodo ijao inji. Soto wa concurrence. Hamade namna na mabiani hoshida rimnikeni le dahulinu pia mlione lilahimuo rirenge usiku wa kamili ni wakomori rangi mlio mundani rangi mlio bonzeni mliaone mapicha shaho wakati ukalelo lele bwana Zijabanu zuhosiwa banu zilizimwa lijua ze kilo lijua ze kalite ka puere kambasi e kanguaro lijua iseru dozi arrangement en temps la raison donc avec un kilo jalan essayo ngabwe produit en temps essayer d'essayer là en bilanci orango essayo rojaone namna kanu nganzo hii pasulo hii keziwa itoza na robo ile chambre effectivement de façon déjà kwa lozi wende hobarini wende walo warawa wabalia wacha wujilia harma ndo maana ni wandu wa traité uzefi si vous y allez directement à Mazé, les conteneurs ont moins de 18 degrés. Il y a Chihapo, les frères au Japon. Il a rajouté à Mazé marché aussi. Le savon, il y a moins, plus 4 degrés. Normalement, on a des profils on a quasi les mêmes, mais la demande est là. On va investir il y a un monde là. On va Michana, on va voir quand ça va bouger. On va changer, on va faire un goût dédié à un gemme. Quand il y a un goût, c'est on va faire un gemme. On va contrôler quel centime un gemme, on va faire un goût. Et c'est un processus à un gemme. Temperatura hii njema ndio kwa ya
shirika mwalimu wafanye moi j'ai eu partie après fanya zifile de poisson Filet. Unumala ni hao traiter ces filets de poisson. de poisson fecho j'ai été si hatari awali mtama dans 2 heures de temps abo kaibiria au juga kia tamwesera la muda wa mwa sakai ni ukawana video kama tamko voilà Poisson congelé. Wala muzezi. Sikofanya hazi chapo za la muda mwingi. Muzezi. Hamadi namna rambiani ngarjungao harmali daho la voiture linde le daho la taifa la hemalozi kao likahamba ukayaninde le daho la hema Sri Lanka. Hema Sri Lanka lila shirika ikao dola ka ufanya ihazi. Wakati lonunu lihisali daho linu lilo daho la taifa la hemalozi. Scanner. Ewa no scanner. Mashallah. Kushtovan. Zinupia soka zijanfi wakati le dauzola mando la fanishiha zinu zitsoka zijanfi. Directeur. Wakati huu ni ziara ziara za Sayyidina Wazir, kujalata wakati haujahudhuria usine ya peshi Yovaju tuanzari juwe utanabda Henry harmo visit ya mwado ya hoya wala nyimeni bano serikali wa taifisha le serikalini abo ikao ngadoka ngasina mahaya waza linjia increase amavumulwano baina sisi daula na daula ya Qatar abunge tola zimuri hunde njia Uvira ili zihazi za ile serikalini njenziani abunga doka ulio mahaya waza wazinji za menyeha donc kujejeri uangalie ili ritie direction nationale ya pêche no wananyasika o wakaujere dahulino mwaka tiun rwate hazini rwambia kabana bahangilo la daula karjado azo kanga wa Komoro walo na action van batushida ba kido kama hiyo ndio karjwa no kanga wa Komoro na action van chezo walinda onde faida halo ya ile shirika ankao rkoja rwate hazini waangalie hezilo njema neza menyeha wandiso zipanga okanga sina madaula wanzani ngasina mashirika mahu harmoli mengu walo interese na ile shirika lino shanga buhazi lazima zifanyishe haraka na honge lazima zifanyishe haraka au ka tsinde daula bahi ndio ilindao kale shirika lindi njenziani sha wenjo ho Komoro walindao ile shirika lindi njenziani honge ekojer wala sar mazi hazi ranguleo abo afikiru kayaze première proposition gazori waswili enfumdaro ndoka na gujiloku ndasino wana nyasi wa hepe tija kweza ndio marhaba madame quel constat faites-vous? Écoutez, je vais en conseil d'abord hein. Martin, ninga mu vezo na ko pare.
kahisa hatimizi ziara zahe waziri.